Kwa majina ni Babu Swale she mzee wa mtaa wa Idabo. Kabla sijapata moto inibidi mimi nihame hapa maeneo yangu na nikodisha town kusudi ya watoto kusoma usiku. Ilikuwa tukitumia majenereta, makelele, moshi, watoto wanasumbuka kulala kwa makelele. Nilipopata tu stima, ni mtu wa kwanza nilirejea pa kwangu na watoto wakaendelea vizuri. Hata mtoto wangu mmoja alipita vizuri kwa kupata hii stima ya bure. Yaani hata sikulipia hata ndururu moja. Bali wao watu wa umeme walikuwa wakitufuatilia. Na jengine kwa biashara. Bibi yangu anifanye biashara kwa chakula. Ni mtu akuinuka usiku. Kwake pia imekuwa ni nafuu. Hata mambo yale ya wizi wizi usiku kwa ni giza, watu wanaogopa, kuna matatizo yameanza kupungua. Ile mwanzo ilikuwa kwa barabarani tumewekewa. Mitaani kila unapopita kwa jirani sasa hivi japokuwa tu wengine walikuwa hawajafikiwa na umeme, pia tuomba na wafikiwe. Wale kama sote ni wa Kenya, barikiwe. Na hata mimi nimebarikiwa na dish kupitia serikali na start time. Hivi tunaona vizuri, hata maendeleo anafanya rais, tunayaona live, badilitua kusikia kwa radio, sasa tunayaona.